Bifoka. Somebody say Simba. Tuwasikie tena Simba. Tuendelee au umechoka nani? Kwanza kabla kwenda mbali nimshukuru sana bosi wangu kiongozi wangu Babu Tale. Mshukuru sana katika maisha yangu siku moja sikuwahi kuwaza sikuwahi kuamini kama kuna siku nitakuja kukutana na nyinyi ndugu zangu. Lakini kwa sababu yake leo mimi nimekuja hapa na naimba na nyinyi. Niwashukuru sana kwa kumpigia kura. Japo alipita bila kupingwa na washukuru wajumbe wote. Na kwa niaba yake tuahidi kwamba hapa sisi tunaleta maendeleo. Tunaleta maendeleo. Nyinyi mnajua mkisikia Wasafi jua sisi tunaga masuala, sisi tunafanya vitu. Mwambie Bostale tungekuja wakati wa kampeni tungeonekana kama tunatumia nguvu ili Bostale ashinde. Si ndio? Tukasema boss sisi tunakuamini wewe mwenye ukienda pale watu wanakupenda, utashinda. Kashinda hajashinda. Sasa baada ya kushinda tukasema sasa tunaenda kuwashukuru wana Morogoro kwa walichokifanya. Na hii sio hii mwanzo tu. Hapo mkitaka tuje kila wiki tunaweza tukawa tunakuja kila wiki sisi tunaburudisha tu. Lakini pia ujio wetu hapa tumekuja kuangalia sehemu tofauti tofauti namna ya uwekezaji. Lakini kuangalia nyanja mbalimbali tunawezaje kuwashika mikono vijana wenzetu kutokea hapa Morogoro. Si ndio? Ukiacha chama cha mapinduzi kumpa majukumu ya kuhakikisha kwamba Bostale huku maendeleo analeta, lakini sisi kama Wasafi tumemwambia kwamba pia tunataka tuone maendeleo kweli huku yanafanyika. Nalivyoanza kwa muda mchache tunadhani mambo mmeona. Mmeona mjaona? Nataka radio. Nataka Wasafi FM. Sawa. Tunawasha. Tuendelea ama tisiendele? Una nguvu umechoka hapo chini. Aje unaweza kuamsha. We. Hapo amsha nione. Ngoja. Aje. Kama umechoka mimi naondoka. Si tunakesha popo watu geshi. Bostale amenambia tunaendelea. Licha yote ndugu zangu, nawasisitize na kuwahimiza sana. Unajua nyie mkiwepo na mimi nawepo, si ndio? Nyie mkiwa wazima na mimi ndio nakuwa na Diamond inapatikana, si ndio? Kwa hiyo katika kujali afya zenu jamani, lazima tuhakikishe kwamba tunajikinga kutokana na ugonjwa wa corona, kwa sababu ugonjwa upo lazima tuchukue tahadhari. Na hapa uzuri kabisa kuonesha kiasi gani Bostale anawapenda, chanjo ziko hapo hapo zimekuja. Kwa ina maana tumepata bahati ya chanjo hapo kiurahisi. Tunaanza kutoka hapo, baadaye ukaenda hapo wakati burudani inaendelea, unaenda unapata chanjo. Lazima tupate chanjo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunajigadi na hilo swala la corona, si ndio? Lakini pia kuchukua tahadhari katika namna tunazoziweza, lakini huku kazi zinaendelea. Mimi nafikiri tuendelee sasa. Haya. Eh.
Tini mashariki safi. Kusini mashariki safi. Nazani tumefurahi ndio kutosha. Na hili kama alivyosema Simba ni Patrick Azeti. Mchezo kamili unakuja. Ni waahidi wana kusini mashariki. Hawa vijana wangu kwenye kuna jimbo langu hapa na nyumbani kwao. Huyu bwana anaitwa Abduli Juma Nyange yuko nyumbani. Wanawaukae ni warongele Lerodi tulumbulagu mwaka. Lerodi tulumbulagu mwaka. Naomba Diamond kwa sababu jua linazama wape nyimbo tatu tu. Tatu tu. Kwanza niulize wale wanangu wa Simba kama mimi weke mkono hivi nani. Kuna mashabiki wa timu ya Simba? Wapo? Hao ndugu zetu wa Yanga weke mikono hivi nani. Mashabiki wa Simba weka mikono hivi nani. Achia. Basi mimi niwaache hapo. Stumalize hapo au una vibe? Una vibe kwa kucheza? Una vibe kwa kucheza? Wapi watoto wa Simba? Waka mikono juu nione hivi. Tumekucha jamu. Yake mnyama. Asa waambie Simba. Waambie wekundu wa Msimbazi. Fakuma. Oh, this is Simba. Wana kusini wanacheza. Mondi anaruka ruka. Morogoro anacheza. Ona wale wanaruka ruka. Tunde tena na tutamfunga yoyote ataika mbele si wanawacho tusa wakuna upele chenga na pasi ndo zetu kama mbele oh magoli mashuti kama mbele wataweza wapijama kushindana na munyama wataweza wapijama
Jude kushindana na Musimbazi akawambie Simba wambie Chibuda Ngote oh Baba Tifa oh this is Simba Morogoro wanacheza wati wale wanaruka ruka wana kusini wanacheza wana wale tuende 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 mnyama anakula mnyama anangata mnyama anakula mnyama anangata anawatafuna anawameza anawatafuna ana tuende pam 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 nasema pam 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 pam. Watoto mashariki, weka mikono juu ndani. Peperusha bendera, peperusha bendera. Twende tu, napenda Simba mshabiki wa damu. Kwa mimi mwanzenu mshabiki wa damu. Mimi mwanzenu mshabiki jam. Napenda Simba. Asatoni, nani baba wanangu, nani baba? Nani baba waambie nani baba? Nani bingwa waambie nani bingwa? Nani bingwa wako champion nani bingwa? Kama unapenda Simba peperusha bendera. Kama unapenda Simba nisikie miluzi basi. Kama unapenda Simba peperusha bendera wewe. Kama unapenda Simba kusiweka twende bot peperusha bendera. Hiyo ndio bendera. Morogoro bendera, nyekundu bendera, shariki bendera, nyekundu bendera, nyeupe bendera. Waite Asatonde watoto Simba mwana sioni Asatonde boss piga makofi piga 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 wewe Tonde tena Sijesikia miluzi Kwa Tuende sasa Kwa Tuende Tam tam, shoy naga doze Babu yuma chapa, asa tonde zigi zigi Toto nama bigi bigi Kitana nini kwiji kwiji Asa tu kiji kiji Does she make me losing control? The way she wonder was killing Everybody Oh, jinja oh Anani changane jinja oh Oh, jinja oh Whoa, whoa, whoa.
She to make me go ginger. Master turn the water. On your one, two, three, la toy. I love you, my baby. I love you, my baby. Ajay. What? Jump, jump. One, two, two. Look at what? Mechoka. Tuongeze mbili. Wanaosema nyimbo mbili weke mikono mbili juu. Kama nataka tuendelee nyimbo mbili, watu wachie tuweke mikono mbili juu. Aone kesi ya matatu. Afuze tupige makofi kwa mtazo wa tare, tare. Amaloko.
Anaweka, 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 ana
Nimshukuru sana kiongozi wangu, bosi wangu, boss Salem, kwa kukutanisha ndugu zangu. Au tupige nyimbo moja mwisho. Nikiwaambia nyimbo moja tu mnasema nyimbo ipi? Basi mimi nashukuru. Au sio ndugu zangu? Naamini mmefurahi. Redio inakuja. Wasafi tunawashia huku huku. Au sio wanangu? Nendeni salama, ulinzi upo. Naudia tena. Kuna kipande cha bampa kimepotea. Tunaomba ndugu zangu, mkikiona mkilete hapa ili tuanze safari.